stalks. Yes. Some stalks. Nataka wageni wa ndege hatupati kabisa. Nafanya hapa kitonzo wa kwanza, wa pili. Wageni wanakuja ni wa ndege. Hii hata mwangaiki na wanyo. Deadly kikuko. Mzuri kinoma. Sikeli chega mwenye beka. Si. Na sio mbele. Maski na zaki. And the light is so good there. Yes. You could take pictures. Hundreds of them. Yeah. And I've done that. Lovely. So they're all coming to say goodbye. Yes, goodbye to you. See nice you next time. All of you. So it's not easy for it to get the flies away. Oh yeah. Not anymore.